Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Rally TV, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni matumaini yangu ya kwamba umejibu kazi iendelee. Salamu hizi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mtazamaji unazipata kutokea Morogoro, mji kasoro bahari. Hapa tulipo mtazamaji ni Karakana Kuu ya ukarabati wa vichwa ya shirika la Rally Tanzania, Vichwa Vya Treni hapa Morogoro. Shirika la Rally Tanzania TRC, jina langu ni Ahmed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Nyuma ya picha yangu mtazamaji unaweza ukajionea ni moja kati ya vichwa ambavyo utakumbuka mwishoni mwa mwaka 2021 wakati tunaelekea kufunga shirika la Rally Tanzania kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipokea vichwa vitatu vya kisasa vya treni zinazotembea juu ya reli yetu ya MGR ama reli ya zamani kama ambavyo imezoeleka kuitwa hivyo. Tumekita kambi hapa Morogoro, Karakana Kuu ya shirika la Rally Tanzania TRC kuangazia vichwa hivi. Utakumbuka ni muda mrefu kidogo hujapata kufahamu kuhusiana na vichwa hivi. Tutakwenda kufahamu viko hapa vinafanya nini na mpaka sasa tuko wapi kuelekea matumizi ya vichwa hivi. Nikiwa hapa mwenyeji wangu ni Engineer Kelvin Benedict Kimario ambaye ni meneja wa matengenezo ya vichwa hapa Karakana Kuu ya shirika la Rally Tanzania TRC Morogoro. Engineer, nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kazi iendelee. Engineer, kwanza kwa hiki ambacho tu tumekiona hapa, hongereni sana kwa kazi. Asante sana. Sawa. Swali kubwa kama nilivyosema hapa tunaangazia vichwa hivi vitatu ambavyo tulitajiwa hapa na wataalamu kwamba vikifahamika kama H10 series ama greenhouse, ikisifika sana na eneo zima la utunzaji wa mazingira. Tangu mwishoni mwa mwaka 2021 tulipoona vichwa hivi na vinapokelewa pale Dar es Salaam bandarini, hatujasikia mpaka sasa. Nini kinaendelea na kwa nini viko hapa? Zoezi linaloendelea kwa sasa hivi ni tunafanya majaribio ya vichwa hivi na majaribio ambayo tunayafanya inabidi tukague kila kitu na mifumo yote iliyomo kwenye hivi vichwa, kwa sababu vichwa hivi vinakuja na teknolojia mpya kidogo ya, kwa mfano kwenye mfumo wake wa mota ni AC wakati sisi tulizoea DC. Alafu na electronic, mfumo wake wa electronic kiujumla na control system yake ni tofauti. Na lazima tuhakikishe kila kitu kinaenda sawa na tuhakikishe kwamba vitu vyote vilivyokuwa vimeelekezwa kwenye mkataba vimetekelezwa na vimezingatia katika kuunda vichwa hivi. Sawa, tutarudi tena hapo kwenye huu sasa wake na utofauti wake na vile vichwa vya zamani. Lakini tunakumbuka vilishuka vitatu. Hapa tulipo tunaona viko viwili. Kimoja kiko wapi engineer? Hebu tuelezeni vizuri hapa. Kimoja kiko kwenye majaribio tunavyozungumza sasa muda huu. Kinatokea Dar es Salaam na mzigo wa tani 1200, kikitokea Dar es Salaam kinatakiwa kiufikishe mzigo huu mpaka Tabora, na tunavyoongea sasa ndo kimepita Kwala. Sawa, shukrani sana. Sasa turejee hapo. Umetuambia kwamba kuna utofauti wa vichwa hivi na vichwa vile ambavyo tumezoea ambavyo tulikuwa tunatumia zamani. Na hata wakati wa mapokezi pale kwenye hafla ile tumesikia mambo mengi sana yanatajwa. Kitu gani cha ajabu sana ambacho kinafanya vichwa hivi kuwa tofauti na vile ambavyo tumevizoea? Kwanza ukiangalia muonekano wake kwa ujumla, hichi kina pande mbili za kuendeshea, kina upande wa nyuma na upande wa mbele. Kwa hiyo unaweza ukakiendesha bila kukigeuza. Tofauti nyingine iko kwenye uwezo wake. Kina uwezo mkubwa sana wa kubeba mzigo. Kinabeba mzigo ambao vile vichwa tulivyovizoea kinabeba mzigo wa vichwa viwili. Hivi kichwa kimoja kinabeba mzigo wa vichwa vile viwili. Lakini tofauti nyingine kubwa iko kwenye mfumo wake wa umeme na mfumo wake wa uendeshaji. Mfumo wake wa umeme, mota zake ni tunasema ni AC, ni alternating current traction motors. Ili hali vile vingine ni DC, kwamba mota hizi, kichwa hichi kinaweza kikafanya kazi hata mpaka mwaka mmoja ukapita hujafungua mfumo wa magurudumu. Na tofauti nyingine ambayo inaweza ikaonekana haraka ni matumizi yake ya mafuta. Matumizi ya mafuta ya vichwa hivi ni madogo yakilinganishwa na vile vichwa vingine. Sawa. Umezungumza hapo ya kwamba hata tukiangalia tu hicho kichwa kama mtazamaji unavyotazama hivyo vichwa hapo, tunaona hiki kina pande zote mbili. Ukizitazama uweze kusema huku ni nyuma, huku ni mbele, kote ni mbele. Hii ina maana gani nyingine au ni muonekano tu? Maana yake ni kwamba hivi vichwa vingine tumezoea kilikuwa kina sehemu ya kuendeshea upande mmoja, kwamba kikifika mwisho wa safari lazima kikageuzwe ili kiweze kuvuta mizigo, lakini hivi hutageuza. Kwenye zoezi la kugeuza ni zoezi ambalo linachukua zaidi ya dakika 20 kwenye kufanya lile kazi, lakini hiki huna haja ya kugeuza. Ukifika tu dereva anaama, anatoka upande ule anahamia upande mwingine, mnavuta mizigo, mnaendelea na safari. Awali wakati tunazungumza hapa kabla ya kuanza kipindi hiki ama taarifa hii,
wakati tunajaribu kuzungumza tu stories za hapa na pale, uliniambia kwamba kichwa hiki vichwa hivi maandalizi yake kabla ya uendeshaji yanatumia muda mfupi sana. Sijui kama ndio hicho ambacho nakizungumza kwa maana ya kwenye kukigeuza na nini ama ulikuwa na maana nyingine kwa maana ya maandalizi? Nilikuwa na maana ya maandalizi hayo kwenye kukigeuza. Maanake unajua treni mpaka itwe treni sio kichwa. Kinakuwa ni treni, kichwa hiki na mabehewa ndio inaitwa treni. Sasa kukiweka kichwa hichi kikakaa sawa na mabehewa yake kuwa tayari kwa ajili ya safari ndio maandalizi yenyewe. Hongera sana engineer. Bila shaka mtazamaji umeweza kupata mawili matatu kuhusiana na vichwa hivi vitatu ambavyo vimenunuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mradi wa uboreshaji wa reli ya kati ambayo ilishuhudia pia uboreshaji wa miundombinu kuanzia Dar es Salaam mpaka Isaka mkoani Shinyanga, katika mradi ambao unashuhudia jumla ya kilomita 970 za reli yetu ya kati, reli ya MGR ikiboreshwa kwa kiasi kikubwa sana. Kumejengwa madaraja lakini pia kubadilisha reli ile ambayo ilikuwepo zamani kutoa reli ya ratili 60 kuweka ya ratili 80. Bado tunaendelea na taarifa hii, tuko na engineer Kelvin Kimario. Tuko Karakana Kuu ya shirika la reli Tanzania Morogoro, hapa mji kasoro bahari. Mtazamaji umesikia mengi hapa, lakini sasa kuweka utamu zaidi kwenye kile ambacho umekisikia, tujaribu kuona muonekano hata wa ndani tu ujionee. Najua nje tayari umeshaona kama ambavyo unashuhudia kwenye picha hizo, lakini tuingie ndani. Engineer atatuongoza, tuonyeshe pale ndani kulivyo. Bila shaka tutapata pia tofauti ya hapo ndani muonekano wake na vile vichwa ambavyo tumezoea kuviona. Kwa msaada wa picha, Agustino atatusaidia pia picha za vichwa vyetu vile vya zamani. Tuko Karakana Kuu ya shirika la reli Tanzania TRC hapa Morogoro. Naitwa Hemed Mohamed, piga picha na Agustino Buregea. Tuko na engineer Kimario. Ndugu mtazamaji wa Reli TV, naomba niwaonyeshe kwa ufupi kidogo kichwa hichi kilivyo ndani. Ama kabla ya kuingia ndani kabisa, unaweza kuona kichwa hichi kwa nje muonekano wake ni tofauti na vingine. Muonekano huu unakisaidia kichwa hichi kisitumie nguvu kubwa sana kupasua upepo. Kwa Kiingereza wanasema air resistance. Kwa hiyo kidogo hii inasaidia hata kufanya kichwa hichi kisitumie mafuta mengi sana kwenye kukinzana na upepo. Tukiingia ndani katika vichwa hivi, ndugu mtazamaji, utaweza kuona kuna utofauti kidogo na vile vichwa vingine. Kwanza utofauti mkubwa huko hapa kwenye AC. Vichwa hivi vina AC. AC hii ikiwekwa pia na kiti hichi kilivyotengenezwa, tunasema kwa ajili ya kumfanya dereva awe comfortable kwa kiwango kikubwa kwa kadiri iwezekanavyo, vinamwezesha dereva kuweza kufika salama na safari yake bila kuumia mgongo, kiasi kwamba hata kama ikibidi dereva aendeshe hata masaa 16 anaweza kaendesha, japokuwa kiuhalisia haitakiwi hivyo. Comfortable hii inamfanya dereva awe na uhakika wa kufikisha kichwa chetu salama na safari yake. Lakini kuna wakati mwingine dereva pia anaweza akawa amepata kiuchovu kidogo, anataka apate chai, apate chochote kitu, tuna jiko kidogo. Kichwa hichi kimetengenezwa, kimewekewa jiko hapa. Jiko hili dereva anaweza akafanya shughuli mbalimbali hapa za kupika, za kufanya nini, na kuna kabati pia hapa. Kwenye kikabati hichi anaweza akahifadhi vitu mbalimbali anavyohitaji kwenye kukitumia. Kichwa hichi pia kama kinavyoonekana vioo vyake ni tofauti kidogo na vioo vingine, ni toughened glass. Tuna changamoto kidogo ya vioo vyetu kupigwa, treni zetu kuwa zinapigwa na mawe. Lakini vioo hivyo wamevitengeneza kwa uimara ambao hata kama kikipigwa na jiwe basi sio rahisi kuvunjika. Unaweza ukawa unajiuliza swali, hichi kichwa kina pande mbili za kuendeshea, inakuwaje kama mtu akiendesha upande mwingine na upande huu? Jibu ni kwamba kwenye vichwa hivi tuna funguo. Dereva akitoka upande ule akija upande huu kuna ufunguo ambao ni sharti auingize hapa. Akiuingiza ufunguo huu basi upande ule wa kule utakuwa umekufa. Upande huu ndio utakaokuwa uko hai. Kwa maana kichwa hichi kitaweza kuongozwa kutokea upande huu. Ufunguo ule ukichomolewa ukipeleka upande ule mwingine, basi upande ule mwingine utakuwa uko hai. Kwa maana hiyo haiwezi kama ikatokea kwamba dereva akakorofisha, aliyekaa kwenye kichwa kile akakorofisha shughuli zinazoendelea kwenye kichwa hichi, ambacho kichwa hichi ndio kinachoendeshea, upande huu ndio unakoendeshea kichwa hichi cha treni. Na mtazamaji wa TRC Reli TV, bado tukiendelea na taarifa yetu, wakati tukijaribu kumalizia, hayo ndio mambo ya H10 series locomotives ama green horse. Kuna jambo moja ambalo pengine hatujaligusia ama hatujagusia kwa kina, na engineer Kimaro hapo amezungumza mambo mengi sana. Engineer, hebu
hebu tumalizie kidogo hapa. Kuna jambo ambalo pengine mtazamaji hajalipata vizuri. Sasa wakati mwanzoni, wakati tunafungua, nilieleza jambo moja ambalo hata wakati wa mapokezi liligusiwa kwa kiasi kikubwa sana. Tunaambiwa kwamba vichwa hivi vina uwezo mkubwa sana wa kupunguza hewa ya ukaa, uzalishaji wa hewa ya ukaa. Hii ikoje ile, na ukweli na nini, ama ni maneno tu tunasikia, na kama lipo basi linawezekanaje? Jambo hilo lina ukweli ndani yake. Kuna mambo makubwa kama mawili hivi yanayosaidia kwenye jambo hili. Kwanza, jambo la kwanza ni kwamba hizi engine zina electronic injectors. Unapokuwa na electronic injectors, kuna kitu kitaalamu tunasema electronic injectors. Hizi electronic injectors zinapeleka mafuta yanayohitajika kwa kiwango kinachohitajika. Ikilinganishwa na teknolojia ya kizamani, tulikuwa tuna injectors ambazo ni analog. Hizi analog injector unakuta wakati mwingine, labda kwa mfano ulikuwa unahitaji labda mafuta labda nusu lita kwenye engine, lakini unaweza ukajikuta yanaenda zaidi ya nusu lita. Lakini hata kwenye engine hizi kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta mahitaji hata sio nusu lita, ni chini ya nusu lita. Basi kinaenda kiwango kile sahihi na stahiki kinachohitajika kwenye engine. Lakini sio hivyo tu. Mifumo yake ilivyotengenezwa mingi haiendeshwi na engine kama vile vichwa vya zamani. Kwa mfano, tuna compressor humu ndani ambayo inazalisha upepo kwa ajili ya kubreki na mifumo mingine. Compressor hii haendeshwi na shaft, ni ya mota. Sasa tuna mfumo mwingine ambao tunasema ni cooling system. Tuna zile cooling fans. Tumezoea kwenye vichwa vya zamani zilikuwa zikiendeshwa na mota, lakini zikiendeshwa na cooling system engineer ndio mfumo wa upoozaji engine, si ndio? Kwa Kiswahili tunasema hivi. Kabisa, mfumo wa kupooza engine, ule wa kupooza engine ambapo unahusisha kwenye magari yetu ni kama rejeta. Mfumo huu kwenye vichwa vya kizamani tulizoea unaendeshwa na shafti, lakini kwenye vichwa hivi tuna mota. Sasa ukija ukiangalia kazi ya engine kwenye kichwa hichi ni moja tu, ni kuendesha generator ya kuzalisha umeme, ambayo sio kazi kubwa sana ikilinganishwa na kwenye teknolojia ya kizamani, kwamba unahitaji ile engine izungushe generator, izungushe hii mifumo mingine. Sasa kutokana na mzigo huu kupungua, hata uhitaji wa mafuta mengi kutumika kuchomwa, ambapo yanazalisha hewa ukaa, unakuta yameshuka. Asante sana engineer. Mtazamaji, wakati tukimalizia kwenye hili, utakumbuka mwaka uliopita, mwaka 2021, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipata kuhudhuria mkutano ambao unazungumzia mabadiliko ya tabia nchi duniani ama ulimwenguni, na jinsi ambavyo dunia inaweza ikatoka eneo hilo katika uchafuzi wa mazingira na mambo kama hayo. Na ununuzi wa vifaa hivi ambavyo vinakwenda kusaidia katika utunzaji wa mazingira ni moja kati ya sababu ambazo zinaonyesha ni kwa namna gani Tanzania imejikita katika kuhakikisha ya kwamba tunapambana katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Jina langu ni Ahmed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Tulikuwa hapa pamoja na engineer Kelvin Kimario, meneja wa matengenezo ya vichwa vya treni hapa Morogoro, Karakana Kuu ya shirika la Reli Tanzania TRC. Kubwa tulikuwa tukiangazia vichwa vya H10 series locomotives, vikifahamika pia kwa jina la greenhouse, kwa namna ambavyo vinasifika katika utunzaji wa mazingira katika kupunguza uzalishaji wa hewa ya ukaa. Moja kati ya hatua ambazo zinatajwa kwamba zinakwenda kuleta mapinduzi makubwa katika usafirishaji wa mizigo kupitia shirika la Reli Tanzania TRC. Engineer amezungumza mambo mengi hapa kuhusiana na utendaji kazi wa vichwa hivi na yale ambayo yanategemewa kuhusiana na vichwa hivi. Tulikuwa hapa kama nilivyokuambia, jina langu unalifahamu mtazamaji, mpiga picha ni Agustino Bulegea, lakini pia tulikuwa na mwenzetu Musa Kadiko kwa upande wa picha. Utapata kwa kina hata picha zile pamoja na habari kuhusiana na taarifa hii kupitia mitandao yetu mingine ya kijamii kama vile Facebook, Twitter na kwingineko huko kupitia jina la TZ Railways. Hatuna la ziada kutoka hapa Morogoro. Tunasema asante na kwaheri kwa sasa. Kazi iendelee.